labda ndo gari imejikwa hapo mbele hapo juu, manake hapo kuna shimo barabarani. Lakini hivyo nikakuta gari ipo speed, lori ya mafuta ile ipo speed, maana kashuka kishindo ile, kumbe gari inabiringika. Ile gari nyingine inavyobiringika, mara ikashuka kishindo kikubwa mayowe, nikasogea eneo kile kishindo, nikahisi kama gari imejigonga tu. Lakini hivyo nilipoendelea kashuka mara mayowe kishindo, maana ile gari ilikuwa imebiringika karibia mara nne. Ile kutahamaki nikasogea eneo la tukio, nikakuta kweli gari imebiringika, imepata ajali. Kusogea jirani kabisa, nikakuta mama moja amemshikilia mtoto, yani ndo ambaye ndo alikuwa kama yupo nafua, ndo walikuwa najitambua. Ndo nilivyoona tu hivyo, nikaogopa kwa kunaniri kuangalia watu wengine ambao wamenaniri wameumia, maanake watu wengine walikuwa wameangua kabisa korongoni kabisa, mbali na naniri na gari, yani wamejirusha kwenye korongo. Manake hapo pana korongo hapa jirani hapo. Kwa mwaka huu niseme ili hapo, kwa mwaka huu ni tukio la pili. Manake kuna tukio hapo nyuma, sikumbuki ilikuwa mwezi gani, ila kuna gari na nini. Haikuwa ajali lakini kama hii, lakini hii ajali ni kubwa kiufupi. Hii ajali ni kubwa. Serious. Watu ni zaidi ya 10. Ajali nimeiona wenyewe, imetoka juu katika nani, ilikuwa iko speed sana kwa katika kuhama ile kose, ilikuwa inataka ihame iende pembeni. Katika kwenda pembeni ile akaikwepa bodi ile, ndio ilikuwa nimepiga ile costa ile, ilikuwa speed nayo kwa ikawa imeruka imepaa, ilipo paa ikakita kwenye kisiki cha pale, afu ikawa imeongeza mbele ikabiringika ikaelekea mtoni. Dereva wa lori alikwepa ile nani costa, katika kukwepa bodi lile nani tela likawa limepiga nyuma, na kati kwa speed ikaliongezea ile gari ndogo speed ikawa imehama. Tuseme kitu kikubwa kilichosababisha, inawezekana kuna miti ambayo imekatwa kwa ajili ya kusafisha barabara. Inawezekana hiyo miti isingekuwa imekatwa, labda gari ingejikita kwenye miti yenyewe hiyo, na mpaka sasa hivi watu wamekufa, japokuwa hatujajua wengine ajali kwamba watu wamekufa wangapi, vile vile na majeruhi wameshachukuliwa bado, na gari hiyo ikiwa imebaki huko korongoni. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba kuna gari ambayo ilikuwa imefeli breki hizi tenki za mafuta, ndipo ikawa imeigonga ubavuni, na ile gari tayari ikawa tayari kuviringika. Na hivi kwa Mungu aliyowanusuru ndugu zetu hawa wachache, basi tunamshangaa Mungu kwamba amesimamia. Lakini pia niendelee kuzungumza kwamba Mungu asaidie tu kuwapa viongozi wetu kuwapa kuzingatia yale ambayo wanaambiwa wasimamie, kwa sababu tukio hili pia imefuatana, imeelekeana pia na pamoja na gari kubwa na hii gari. Sasa kupitia changamoto hizo, lakini light ingelikuwa daladala ingekuwa peke yake, aidha zingetikana daladala kwa daladala, haiwezekani isingetokea jambo la namna hii. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, bado endelee kusimamia kwamba magari makubwa yajitegemee yapite, pia magari madogo yapite peke yake. Hilo itakuwa jambo la busara, ni jema kwa ajili ya kulinda roho za watu. Inaumiza sana. Kweli ni muda mrefu maana ajali hizi tulishazisahau. Lakini basi wezi tunamwachia Mungu. Tuambie kidogo kwa pamoja kumwachia Mungu. Ajali hii ni kwa namna gani ambapo pengine kuna ndugu yako alikuwa mtarajia na pengine hujamuona tena, lakini leo ndio hivi tena. Unazungumzaje kuhusu ajali hiyo? Hapa mimi ni mkazi wa Mbalizi hapa. Hakuna ndugu yangu yote aliyepoteza maisha wala ijeruhiwa. Tumekuja kushuhudia tu, lakini basi hatuwezi kujua sababu gani kwa kweli. Mimi najua nawaza tu kwamba hawa maskari wanaoweka zamu kwa kwenye magari wazingatie muda wa maroli, muda wa gari ndogo za daladala, zuri muda wa gari ndogo za daladala. Sasa hii nahisi walichanganya, sijui gari ifeli breki kweli, tunashindwa kuelewa. Pengine labda unaweza kufahamu kidogo, unaweza wangapi watu wamefariki kidogo au unasikia? Kwa kweli tumeshindwa kuwajua vizuri, kwa sababu mtu akishapaka damu mwilini kumgundua ni kazi sana. Wengi tumewabeba hapa kuwapeleka pale juu, lakini kusema tu kwa sababu tulikuwa na pilika pilika ya kuwaonea huruma, kwa kweli siwezi kuzungumza kwamba labda tunawajua, hapana. Kwa hiyo unajua pengine labda kuna walio kwa maisha yao, unaona kwa mazingira yao na kabisa pale, labda waliokufa wapo wengi tu na majeruhi wapo, sema sasa tunashindwa kujua idadi kwa sababu tulikuwa changanyikeni. Kwa tunasomba tukuwapeleka pale juu majeruhi,
waliokata maisha kabisa, idadi hatuwezi kufahamu. Imetoka juu katika nani, ilikuwa ipo speed sana. Kwa hiyo katika kuhama ile kosa ilikuwa inataka ihame iende pembeni. Katika kwenda pembeni ile akaikwepa bodi ndile ndio ilikuwa nimepiga ile coaster. Coaster ile ilikuwa speed nayo. Kwa hiyo ikawa imeruka imepaa. Ilipopaa ikakita kwenye kisiki cha pale. Afrika imeongeza mbele ikabilingika ikaendelea kuelekea mtoni.